Son of Maggie TV, Son of Maggie TV, Son of Maggie TV. Nikiwa pembeni mwa makaburi ya umishonari wa shirika la Kontlata, ambako tuliwalaza wenzetu waliotangulia mbele za haki katika nyumba ya malezi ya mwenye heri Yusuf Lamano hapa Madari, jimbo kuu la Nyeri. Mtazamaji mpendwa, ningependa kukuelezea kwamba tumeanza safari rasmi ya kumwandalia baba yetu Padre Antonio Biangi makao yake ya milele, kwani safari ya kesho huandaliwa leo. Sasa ni miaka miwili baada ya shirika la Consolata lilipopata pigo kubwa la kuondokewa na mpendwa wao Padre Peter Nyoroge katika mkoa wa Kenya, Uganda, mwaka wa 2022. Kwa hakika hili ni janga kubwa sana katika shirika hili, kwani padre huyu, Padre Biangi, aliyekuwa mwenye asili ya Kitaliano na mkongwe sana shirikani, hataonekana tena. Kwa kweli mti mkuu ukianguka, wana wa mwini huyumba. Kazi yake njema kwa watu wa Mungu imekoma daima hapa duniani kote. Si mtazamaji mpendwa, niko katika jengo la kanisa ya Ital Memorial, ambako maandalizi ya misa takatifu ya kumpa baba yetu Padre Antonio Biangi makao yake milele yamenoa nanga. Kwaya kutoka parokia ya Our Lady Consolata Sodana imewasili bila kusita. Misa hii itaongozwa na baba Mhasham Hieronymus Joya, askofu wa jimbo la Katoliki la Maryland, mamia ya mapadri kutoka nchini kote na mamia ya ombolezaji waliobubujika hapa kwa lengo la kumpa mkono wa buriani baba yetu Padre Antonio. Kwa sasa ni matayarisho ya ibada ya misa takatifu. Padre Antonio Biangi atakaye kuwa analazwa leo hii katika makao yake ya milele ni mwenye asili ya Kitaliano. Padre huyo alizaliwa Juni tarehe 13 mwaka 1922 kule Verbania katika mkoa wa Novara kule Italia. Alichukua nadhiri zake za kwanza kama missionary mkonsolato kutoba tarehe 2 mwaka wa 1949 kule Rosignano, Italia. Mwaka 1944 tarehe 2 alichukua nadhiri zake za mwisho kule Italia, ospedale di Casale. Aliweza kupata daraja takatifu la ushemasi tarehe 15 Agosti mwaka 1945 Casale Vescovado kule Italia. Mwishowe akapata daraja la upadre
kama padre missionary mkutulata tarehe 15 Rosignano kule Italia akiwa na miaka 23. Baada ya upadrisho wake kwa kuzingatia nadhiri ya utii, aliweza kukubali mwelekeo kutoka kwa wakuu wake wa shirika kwenda nje ya Italia, kwenda kule Castanhera do Ribatejo nchini Portugal kama baba paroko kutoka mwaka wa 1946 hadi mwaka wa 1955. Baadaye akatumwa London kule Uingereza kwa azma ya kusoma Kiingereza, lugha geni, kwa maandalizi ya kutumwa hapa nchini Kenya kwa kazi ya uenezaji injili. Baada ya masomo yake mwaka huo huo alitumwa nchini Kenya ambako alihudumu hadi kifo chake. Katika ujana wake, Padre Antonio alifanya kazi katika maeneo yafuatayo. Mwaka wa 1955 hadi 56 alikuwa msaidizi wa baba paroko katika parokia ya Ishagaki. Mwaka wa 1956 hadi 59 alikuwa msaidizi wa baba paroko katika parokia ya Ngandu. Mwaka wa 59 hadi 62 alikuwa msaidizi wa baba paroko katika parokia ya Kirugoya. Mwaka wa 63 hadi 67 alikuwa msaidizi wa baba paroko na hatimaye paroko katika parokia ya Kaheti. Mwaka wa 69 hadi 72 alikuwa baba paroko katika parokia ya Gikondi. Mwaka wa 73 hadi 83 alikuwa katika parokia ya Karaba, kazi ya kiutume. Mwaka wa 84 hadi 92 alikuwa katika parokia ya Ruku, kazi ya kiutume. Mwaka wa 1992 hadi 1002 alikuwa katika parokia ya Rumuti, kazi ya kiutume. Mwaka 2001 hadi 2002 alikuwa katika parokia ya Karaba Wango, kazi ya kiutume. Mwaka wa 2003 hadi 2004 alikuwa kazi ya kiutume katika parokia ya Kahawa. Mwaka wa 2005 hadi 2007 alikuwa katika parokia ya Gashie, kazi ya kiutume. Hatimaye kutoka mwaka wa 2008 hadi mwaka huu amekuwa katika nyumba ya Regional House Westlands ambako amekutana na kifo chake. Guka Antonio atakumbukwa daima na wengi kama padre mpenda Mungu mwenye bidii, mpole na hata mcheshi. Wengi wamekiri kwa vinywa zao kwamba kuondokewa na Padre Antonio limekuwa tukio lenye simanzi tele mioni mwao, kwani huyo padre aliwasaidia wakaenda shule, vile vile wakapata tonge la chakula kinywani. Alipokuwa mkurugenzi wa mito alisaidia wengi wakao mapadre, akiwemo Padre Simon Wambua ambaye ni padre mkusulata. Wengine wakawa watawa wa kike na wa kiume. Vile vile alikuwa mshauri mkuu, alishauri wengi waliokuwa na masumbuko moyoni mwao. Aliunganisha ndoa zilizokuwa zimevunjika, alifungisha ndoa takatifu kupitia kwa mahubiri yake yaliyojaa busara tele, yaliyogeuza wengi waliokuwa wamekosa kukiri Kristo kama mkozo wao, na hata kisha akawabatiza. Padre huyu vile vile alishiriki katika sherehe mbalimbali kama misa za shukurani, misa za upadrisho, misa za jubilei za mabruda, watawa wa kike na wa kiume, hata wakiwemo mapadre, bila kusahau misa ya kuwapa wapendwa mkono wa buriani. Wengi watakosa huduma za Guka huyu, lakini hawana budi kushukuru kazi ya Mola ambayo haina makosa, kwa kuwa Mola ni kama mpanzi anayevuna mavuno yake wakati mwafaka.
Karibuni kwenye ibada hii ya misa takatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Ombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Antonio Bianchi, uliyemwemisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpee Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Umtike kwa amani. Amina. Kwaya tuongoze kuimba. Nimepita vita, nimepita vita, nimepita vizuri. Nimepita vita,
tunaomba tukalie viti. Zakari Kariuki ambaye ni mdogo mwandishi wa shirika letu hapa nchini Uganda aweze kukaribisha, na baadaye ataweza kukaribisha Paul Otieno mwenye atakusomea theology ya Karabianko, na hivyo baadaye tutaweza kuendelea kuungana na sasa. Bwana Zakari. Joya, Bishop Acta of Diocese of Maryland, Father Peter McCown, Regent Superior, Council of Mission in Uganda, Father Priest, Religious Sisters, Brothers, and all the Christians that we have united here today from different parts of our country. We take this opportunity to welcome each and every one of you in the celebration as we bid farewell to our most dear Wuka, Father Antonio Bianchi. We welcome Right Reverend Bishop Njoya to celebrate this Eucharist for us as we celebrate the life of Father Bianchi, who at one point has gone to be with the Lord. With more celebrations of his life, the mission, he has been a celebration of his vocation. Before we invite Reverend Joya Mass, we are going to hear the eulogy. Eulogy of the late Reverend Father Antonio Bianchi. Hey!
offer our prayers meet humbly before O Lord, for the salvation of the soul of Father Anthony Bianchi, your servant and priest, that he who devoted a faithful ministry to your name may rejoice in the perpetual company of your saints. For our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. With wine, put to him to drink, saying, "Wait, let us see if Elijah comes to take him down." Jesus gave a loud cry and breathed his last. The veil of the sanctuary was torn in two from top to bottom. When the centurion who stood facing him saw how he breathed his last, he said, "Truly, this man was the Son of God." When the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the other mother, the mother of James, and Salome brought spices so that they might go and anoint him. Very early, when the sun had risen, on the first day of the week, they came to the tomb. They were saying to one another, "Who will roll back the stone for us from the entrance?" Dear brothers and sisters,
We gather here today to celebrate the life of Reverend Father Anthony Bianchi. This is a man lying here, whom each and every one of us knows directly or indirectly for one specific purpose. But he has defeated us. He has defeated us all. Bianchi ameshinda wote kwa njia. In consecration, we who are religious men and women, this is a man who has lived for 23 years. I think none of us in here has ever made those years. For us who are priests, Bianchi has defeated us well. For 79 years ministering as a priest. Our Pope. And for us who are Kenyans, Bianchi is more Kenyan than most of us for having lived here for 69 years. Again, him a Pope. I think most of us can agree that he has really shown us how to defeat one another in living a good life in the Lord. He is more Kenyan than most of us. He exemplifies the secret of living long life, which today is a challenge to many of our generations. He is an example of a faithful servant. He is a model of those who wish to live faithfully their priestly and religious vocation life. He is the protagonist of missionary independence. This young living here, his body and his spirit, I'm sure of all that he has been in this world is with the Lord. The book of Lamentation teaches us that God always moves with us. God's movement with us is faithful. No matter where he moves, we move, or where life moves us, God faithfully moves with us. It is unchanging. But our human nature changes, yet God remains constant. This is the foundation of Lamentation, which states God loves us and is merciful to us. Book of Lamentation reveals God's faithfulness to each and every one of us, regardless of our own well-being. All human nature manifestly witnesses to God's faithfulness, mercy, and love. And that was the mission of His beloved Son, coming to reveal us as we continue celebrating the season of Easter. His characteristic. The response to each petition is, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayers. Lord, hear our prayers. Lord, hear our prayers. Let us pray for Father Antonio Bianchi, who in baptism died with Christ. May he now share in the fullness of his resurrection. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. God is full of mercy and compassion. May he forgive Father Bianchi any sins that he committed through human frailty while on earth, and because of the merit of his apostolic work, may he grant him an eternal life with him. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers. God of all consolation, help us to comfort one another in our grief, finding light in time. We pray for all those we have loved who have died. Lord, give them reward of their goodness. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. We pray for those here today that our memory of Father Bianchi, whom we loved, inspire us with a renewed love for the mission of building the kingdom of God. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. We pray for all of us here today and for all members of our church, that we may be prepared for our of our own day, when God will call us by name to pass from this world to the next. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. May the prayers of Mary, the Mother of God and Mother of all consolation, who stood by the cross as her son was dying, help those who mourn and be with all of us in our time of need. We pray to the Lord. Lord, hear our prayers. Hail Mary. Thank you.
Thank you.
sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Body and blood of Christ Jesus has been put down on life. Thank you.
mtakatifu Mary Mdoni, aliyekuwa rafiki mkuu wa Padre Antonio, aliyegubikwa na kifo cha padre huyu, alikuwa na haya ya kusema kwa moyo uliojaa huzuni mbwito mbwito. He made me alone today. So if anybody wants the true testimony of Father Bianchi, here I am. And I'm not a small guy because I have known him for 30 years when I was in Form 3. One of my teachers are here in high school and can bless that. Father Bianchi has taught me love, and he loved unconditionally. So I summarize with love, it's a commandment. He made me know where I am. Grateful. Let me tell you this. Father Bianchi did not want even to go back to Italy, because he left Italy when he was very young, 17 years. So, the superior by then sent him to hospital in Italy because he had some problem of joints. But because they got only one ticket for him to go and be treated there and maybe remain there, because also he was also aging. But one of the people from Bento, he talked with him. You know, he knows how to seduce people. So they bought for him a ticket, and he told the superior knew that he was on the way coming back. And that was it. So he loved Kenya. He loved doing what our people like doing. This is his home. For St. Anthony, Padua, the small Christian community, which I have just known when you are in my job from Sunday. Thank you very much for being there for Father Anthony when he needed a bigger family. Thank you so much. May the soul of Father Anthony rest in peace. Amen. What we treasure most, we create in our heart. So that's my comment. Thank you very much. Padre Simon Wambua, aliyehimizwa na kusaidiwa na Padre Antonio kuingia shirikani kwa Tata, alikuwa na haya ya kuombea umati uliokuja kuomboleza. The great person who is lying in front of us, Father Antonio Bianchi, I knew him when he came to work in Paris in 1973, that is more than 50 years ago. And when he came, the Paris was just starting, because even there was no father's house where the Paris priest was staying, enjoying him. It was just a canteen, because Karapa Mission, where it is now St. Teresa, was a constitutional camp. So there were so many askaris, because there was also a prison. So when Father Bianchi came, the late Father Panero, he was staying in that canteen, and of course the washing room was Pitila Fields. So we could break back when we could see Wasungu going to the Pitila Fields, and one of us had to throw the stone when they were inside. So you can see how we were those years, because we have to pass a certain stage. But more than that, when he settled, he's a pastor who knew what brought him there.
He started cooperating with the local leadership. The churches were very few because the mission was just starting. Now I speak of Karapa. Padre Daktari J.B. Gichui, kwa niaba ya mapadre wasiokuwa wa Consolata, alikuwa na haya ya kunena siku hii ya mwisho ya baba yetu Antonio. And all the people of God, we are all here not to move, but to celebrate one of the giants of faith, missionary, was given all his life and served us in order to bring us to God. Being one of the metropolitan where the Consolata missionary came, and the penitentiary, remember, was baptized by Father Luigi Muggiano with the 12 days, and they came with the assistance, and I was trying to ask them the life of that time when they are alive. That even they went to our next step of lighting at the channel in Kikuyu. If you go to Yuri, you'll find a channel in Kikuyu. And one time I was in Yuri, I was asking one of the priests called Father Joseph Mina, that you have been in Kikuyu, because he was very much happy when he heard that I was once a parish priest in Kikuyu. How did you manage to preach to our people? They did not know English, you did not know the Yamagata, and you told me, Father David, that was very simple. My first time in Gekondi, when we led the reading in Latin, I had to give a very strong homily, and I wanted to hear this strong homily or preaching. He told me, after the reading, he just stood and smiled, and the people smiled, and the homily was over. And you know, that time, it was not easy with the language, with food, with the climate. And that's why, even as we celebrate Father Antonio Bianchi, the few times, or the time I interacted with him, he was always an encouraging man, making fun, jokes, and so forth. And we are celebrating that he persevered all the challenges, all the difficulties. And as we are celebrating him, we are telling God thank you for the gift of him in our midst. If the mission did not come, we are making fun with some of the priests. Maybe I say, some could be witch doctors, others could be Mogiki, others could be anything. But we are what we are today, professing our faith because of the gift of the Consolata missionary in our midst, being led or being led by the one we are celebrating today. We are celebrating him because of his perseverance. We are celebrating him because of his courage. We are celebrating him for all what he persevered in order to proclaim that gospel and to help us come to know God. And that's why we are only feeling sad, because we will never see him in this world. But through our faith, we know that we are also going where he has gone, because that one for sure, we all know that our coffin is waiting for us. But what are we likely in the heart of the people? What are they going to say when we shall die? As we thank God for those who assisted our brother, our Buka, in one way or the other, to grow strong in faith and in missionary faith, that our good Lord may grant him eternal rest and may bless all those who have assisted him in one way or the other. Tukusifu Yesu Kristo. Padre Brambila, ambaye ni missionary wa Consolata, alikuwa na haya ya kunena kuhusu rafiki yake Padre Antonio Bianchi. Father Anthony, I would have prepared something better. Anyway, another thing is that I get emotional
especially in these occasions, especially in bearing a great friend of mine. Now, I will try to say something very, very, very shortly. I knew Father Anthony when I was still a young missionary, and the thing I say will not please any financial administrator. I found him quarreling with the administrator because his accounts were not in order. And he was arguing, look, we don't need to write down everything. When you have money, you help. You give the money to whoever is in need or to any project. And when you don't have it, well, you pray the providence, and then you try with friends and so on, and you start again. He was very famous for his generosity. People would say that sometimes he was helping people who didn't need. Of course, they would take advantage of him since he was generous. But he was saying it's much better to do a mistake helping somebody who is not in need than doing the great, bigger mistake of refusing help to somebody who is really in need. He was told to be a man of the mani mutate, in Italian means holes within your head, so that you cannot hold anything. In fact, he was like a channel, distributing water wherever is needed and not keeping anything for himself. He was a man of a generous, great heart. And he was known, he was famous for that. Another thing, Baba Mheshimiwa sana Padre Peter Makau, ambaye ni kiongozi wa shirika la Consulata Missionaries Kenya Uganda, alikuwa na haya ya kunena. To come and preside for us this final send-off of our Guka, Father Antonio Bianchi, all the way from Maralal. Our Lord Bishop, we are really humbled for that. Let us really give him a big clap. So the love that he has, of course, is a consolata, and of course he knows Father Bianchi very well, as he was explaining to us. But also to make this journey all the way from Maralal to come, it is really a big honor. I would wish in a very special way to convey greetings and condolences from various people who have called us and have communicated to us. First and foremost is our General Superior, Father James Lengarin, the General Council. They are together with us, and of course we lament also the passing on of Father Antonio Bianchi, because Father Antonio Bianchi was very, very special to us. He was the oldest Consolata missionary that we had in our congregation until the 14th of April. So it is really a big loss to have lost Father Antonio Bianchi. Yeah, he was staying with us, living with us, and for this reason, our General Superior, with his council, with all the Consolata missionaries, convey their condolences. Secondly, we also wish to convey condolences coming from the Bishop of this diocese where we are now, Nyeri Archdiocese or Nyeri Metropolitan, His Grace Anthony Mugeria. We were with him yesterday in the Rukwe Mass, and he conveyed, of course, these heartfelt condolences with all His Grace Cairo, Peter Cairo, the Bishop Emeritus, with all the clergy of the Archdiocese of Nyeri. So they also informed us or invited us to convey these condolences. We also convey the condolences of His Grace Philip Anyolo with the
auxiliary bishops of Nairobi. We were with them also yesterday. One, that Father Bianchi, despite his age of almost 102 years, each and every day he loved his priesthood. He could celebrate daily mass at that age in his, in his room. And he was faithful to that because he valued a lot his priesthood. And I remember most of the cases that I could go to visit him at around 8:30 to tell you that I'm busy, I'm celebrating mass, because at this age I'm there to pray for you, the young missionaries, as you continue with the missionary work. He really loved his priesthood and was cherishing it with a lot of love. Secondly, Father Bianchi loved missionary work. When he was celebrating his 100 years, he shared with me why he really loved to become a missionary. Because he was telling us that the mother was telling him that if you want to become a missionary, please go and love those people. If you are not able of loving them, please don't become a missionary. And he was telling us, he was mentioning to me that he loved to become a missionary because of the experience that the missionaries who were here in Kenya went and shared, especially during the First World War. They were speaking positively about the mission, and that's what made him to love the mission. And even Father Zachary and myself, whenever we could go after visiting the missions, he could always want to know how the missionaries are carrying on, especially the missions where he was. And he was also always encouraging us, telling us, please tell the missionaries always to be jovial despite the challenges that they might encounter. He himself was a jovial person. Let us imitate these virtues that this great man has really taught us in these 101 years. Today is a moment of just telling God, thank you. Thank you for the life of this great man, Father Antonio Bianchi. May he rest in peace. Eternal rest grant unto him, O Lord. May he rest in peace. Eternal rest grant unto him, O Lord. May he rest in peace. To finish, we cannot really speak of. By a bit of sharing with one of the Confrata sisters here, who could come on behalf of the others, because this is a missionary who worked for many years with our Confrata sisters to give their condolences and consolation to us. Vilevile Consolata missionary sisters walikuwa na haya ya kunena. I decided to come back in the father's esteem because I felt it was good given I had the chance to come. I want to bring our condolences, the fathers, the brothers, and the whole Consolata fraternity. The death of one of our brothers is the death of one of us. The Consolata family is a big fraternity, and when one dies, we are all together. So we are very much united, and Peter, we have prayed for Father. He has been a pillar, and most of us, we know him. I think there is nobody in the Consolata sisters or the fraternity that we see, even in the missionaries, who do not know Father Bianchi. A few years, 1 year ago, we celebrated 100 years at Westland, and it was such a big feast, and he was there with us. So we thank God for the gift of Father Bianchi, for the many years he has given him. It's a sign that the seed which was planted here, he has watered it for so many years. We thank God for his life,
and the life of Christians of the Catholic Diocese of Maralal. Mwishowe rais wa Yemi Sakatifu ambaye ni baba askofu Hieronymus Joya wa jimbo katoliki la Maralal alikuwa na haya ya kushuhudia. Thirdly is the greetings. Apart from me, members of Consolata Missionaries, I came to know Mother Bianchi closely when the superiors sent us to the regional house. In Eulogy, you can see that he joined the community of the regional house in 2008. Alinitangulia was there first, and around August is when I joined that community. I left him there 2016, and whenever I could go to Nairobi, I was not able to see many people, but if I'm within Westlands, the person I will not miss to see is Bianchi. Bianchi has a lot be remembered, particularly for me. Himself and the other missionary who passed for Padarosi Ricardo. He was also a very old missionary in 1997 when I was sent to Amagada. The deacon, and I went for him in the airport when he had come from holidays in Italy, and he came with a medal of having stayed in Kenya and worked here for 60 years that the Italian government had awarded him. These two missionaries are people who told me and shared with me a lot of the history of the Consolata Missionaries. Every evening and every time that I could be with them, they could tell me stories since their coming to Kenya. The way the missionaries worked and the challenges that they faced during the colonial time and after independence. And that remains a treasure to me. Father Bianchi was a very obedient missionary. He could always joke, "Hey, you missionary, you serious. The only thing I do is to obey, because if I also don't obey, then your life and work will even be more difficult. And I pray for you." He was very relational, and as it has been stated here, baba mheshimiwa sana Zakari Kariuki ambaye ni msaidizi mkuu wa viongozi wa shirika la Consolata Kenya Uganda alikuwa na haya kunena katika lugha ya Kitaliano. Di padre Bianchi lo avete accompagnato tutta la missione, tutte le missioni che ha lavorato in Kenya, e allora vogliamo dire grazie. Asante sana a yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka akili kama mbegu ya mwili
kwa kuombea ee Bwana, utakaotukuka na roho yake iingie katika raha ya milele. Kwa kuombea ee Bwana, mpokee huyu ndugu yetu Padre Antonio Bianchi katika uzima wa milele, na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho, na kukaa miongoni kwa watakatifu wote milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina. Yeah.
Umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Padre Antonio Bianchi ambaye mwili wake utasikwa humu, roho yake ipo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu apenda kumuita kwake huyu ndugu yetu Padre Antonio Bianchi toka usema huu. Rudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wapo. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Padre Antonio Bianchi kwa Bwana. Bwana mpokee katika. Antonio Bianchi ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Naomba akupe furaha ya milele. Baba yetu uliye mbinguni, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwaya watuongoze kwa wimbo. Kweli ewe Baba, mikononi mwako na iweka roho yangu. Ifurahie kwako milele. Duniani nilikuja bila kitu, duniani ninatoka bila kitu. Jina lako litukuzwe. Enyi marafiki zangu na jamaa yangu, msije mkahuzunika kwa kifo changu wala kuondoka kwangu. Nimerudi kwa Baba aliyeniita kuandalia makao. Padre Antonio Bianchi, wewe ni vumbi, utarudi kuwa vumbi,
lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Raha ya milele umpe Padre Antonio Bianchi, ee Bwana, na mwanga milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Padre Antonio Bianchi, ee Bwana, na mwanga milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Padre Antonio Bianchi, ee Bwana, na mwanga milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Yo ser pecador del paraíso, porta sei tu, la ti vedremo con buon Gesù, la ti vedremo con buon Gesù, tu ci chiamasti. Resurrecta, dolce regina de te appugna, noi ti giuriamo la nostra fede, fa che viviamo ogni ore per te. Yane ili tuweze kurudisha mchana. Aisha. Maomboleza. Kaburi ni tajiri, kaburi ni mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi ni mnyang'anyi, kaburi. Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Ewololo, ololo, kaburi mnyang'anyi, kaburi tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Tangu mwanzo wa dunia ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza, hadi leo hujashiba kaburi. Kaburi mnyang'anyi, kaburi, kaburi we tajiri, kaburi. Wabaya kwa wazuri waliotambulika, kaburi ulichukua. Wende wende wepo makodi wito, Maito Maria uyu reto neda wenye na wito. Wende wende wepo makodi wito, Maria e Maria konsoba zonata, Maria e Maria konsoba zonata. Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbusha daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi, na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike
salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Padre Antonio Bianchi, waandike ishara ya Bwana. Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii ya msalaba. Upumzike kwa amani. Nyimbo hizi zilizojaa hisia tele na hasa sana hisia majonzi zilisikika zikiimbwa na wanakwaya wakati ambako mwili wa baba yetu Padre Antonio ulipokuwa unapengirishwa makaburini. Wote waliokuwa katika hii misa walijaa na simanzi tele, kwa kuwa wangekosa huduma ya baba yetu Antonio aliyekuwa padre kwa miaka 78. Baba yetu ulifanya kazi inayoigwa na kazi ya kufana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aliyekuumba na pia Mwenyezi Mungu aliyekuita akusamehe makosa yako yote uliyotenda hapa duniani, na kisha uketi kuume kwake pamoja na malaika wake. Aswa sana salamu zetu upelekee Yusufu mwenye heri Yusufu Lamano, pamoja na wote waliotangulia mbele za haki. Kwa kweli mtazamaji mpendwa, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hayo ndiyo yamekuwa matanga baba yetu Padre Antonio aliyekuwa padre kwa miaka 78 na aliyekuwa katika shirika la Consolata kwa miaka 83. Kwa niaba ya shirika la Consolata, ningependa kuchukua hii fursa kuwashukuru wote waliotembea nasi kwa njia ya sala, kwa njia ya usaidizi wa pesa, kwa njia hata ya kupa mawaidha na njia mbalimbali ambazo mmeungana na sisi. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu. Asante. Asante twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante twakushukuru.